Kwa majina naitwa Benedict Lazaro Mambo. Sasa ni mkurugenzi wa operation wa kampeni yetu ya Hema Salama Maisha ni Pumzi. Na siku hii ya leo tumeweza kufika katika shule ya sekondari ya Feza Boys iliyopo Tegeta. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wetu ambao wametuwezesha kufika hapa siku hii ya leo. Wadhamini wetu ni pamoja na Puma Energy React Logistics, Happy Nation, Africa F&T Blenders pamoja na Solanki Transport Limited. Aidha napenda pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule ya Feza Boys kwa kutuwezesha kufika hapa na kutoa elimu juu ya mambo yanayohusiana na tumbaku na madhara yake kwa wanafunzi waliopo hapa. Napenda pia kuishukuru timu yangu ya Hema Salama ambayo wameweza kutenga muda licha ya ratiba mbalimbali za kimasomo walizonazo, lakini usiku huu wa leo tumeweza kufika hapa na kufanikisha azma yetu ya kuelimisha jamii kuhusiana na matumizi ya tumbaku. Nipende kuasa jamii kupokea mafundisho haya ikiwa pamoja na wanafunzi ambao tumewafikia hii leo, ili basi tuweze kupunguza ile burden ya magonjwa yasiyo kuambukizwa katika jamii zetu. Asante sana.